Rukia. Mimi ndi mkazi wa hapa hapa Musimba da Praia. Na nimezaliwa hapa hapa. Miaka yangu nina miaka 23. Na kilicho nisibu mpaka kufikia kule ilikuja vita hapa Musimba. Wakatuteka, wakatupeleka msituni. Ulikuwa mwaka tulioshikwa ulikuwa 2020. Baada ya kutitoa hapa walitutoa hapa wakatupeleka na kitenge. Baada ya kutitoa na kitenge walitigawa makundi. Kule chiliendelea kuwa masuria. Ndiyo kuwa watumishi wa ndani ya mtu. Kufua, kupika, kuosha vyombo na vingine kadhalika. Na usiku anakuja yule yule anayofanya kazi anakulala. Ndiyo, mchana unafanya kazi, unafua, unapika, unaenda kisimani, kila kitu unafanya. Na usiku jua kama watu wamelalala na kuja kwako. Anakuingilia kimwili. Mwanaume umemtaka, hujamtaka, talazimika tufanye hivyo. Siku zote anakufanyia. Baada ya hapo kuona wewe amechoka kukaa na wewe anakuuza. Ndiyo. Anakuuza, anakupa mwanaume mwingine. Unaenda kwa mwanaume mwingine, unafanya kazi kama zile ulizofanya kule na usiku kazi ndio ile ile. Akitoshaka na wewe, anakuuza tena. Ndiyo, ndio maisha unayopitia. Ila ukitaka usipitie maisha yale, atokee mtu akuoe, aseme mimi kuanzia leo ndi mke wangu, naweza ukapumzika kwa maisha yangu. Hakuna chochote ulichochagua, maana yake umelazimika, umetaka, unaweza ukapitia, hujataka unaweza ukapitia. Mimi nimeshikwa 2020. Mpaka sijui mwaka nilisahau, maana yake miaka unaohesabu kule tofauti wanavyohesabu kule. Wakati walinishika nilikuwa na miaka kama sikosei 20 kuzani, mianza hapa hapa na mtoto wangu. Alinishika wakati mtoto uko mchanga. Mawazo niliathirika, sababu nilikuwa muda mwingi mtu wa mawazo tu. Sina raha kwa kweli. Kitendo kama hicho mi tangia nzaliwa sijawahi kufanya hiyo. Kitendo kama hicho. Alafu nilikuwa nafikiria sana familia yangu. Ndiyo, nimemwacha mama yangu, mume wangu, vitu vingi sana. Mimba nilipachikwa. Nilipachikwa mimba, nikakaa na mimba, nikafanyikiwa kujifungua. Ndiyo. Nimejifungua mimi mwenyewe tu na mtoto wangu. Sina msaada wowote. Sina mtu wa karibu. Basi wakatokea watu wa huruma, wakanijarijari, basi nikawa hivyo, nikaendelea kuishi na watoto wangu. Mtoto yule niliyompata kule akaanza kubadilika. Mara siku anakuwa mwekundu, mara anakuwa mweupe. Basi ndio hivyo akafariki. Alifikisha kama miezi 11, ila mwezi mmoja tu awe na mwaka. Kifikiria naumia sana, naumia. Mpaka amekuja wamenisababishia ugonjwa, wala sijawahi kutarajia kwamba maisha yangu utakuja kuona ugonjwa kama huo unanifika. Mara nyingi moyo unaniuma sana, na baada pale mawazo akiwa mengi kichwani, moyo unaniuma na unaenda mbio. Ndiyo, baada ya kufika Makomia aliitwa dokta, akaja pale na vipimo vyote, nikapimwa pimwa, haukuonekana ugonjwa wote, ila ni moyo tu unasumbua. Ndiyo, mume wangu baada ya kusikia mimi nimerudi, alirudi wapi alikokuwa na akaja nyumbani. Ndiyo, tuko wote kwa maisha. Mi siwezi nikaombea dua njema. Mi mara nyingi naombea tu wafikia za Bukari wote wafe,
na wale wenzetu waliokuwa kule wanaotaka msaada wasaidiwe tu walete manyumbani, maana yake unateswa ugonjwa. Dadi siwezi nikawajua kwa sababu mnaweza tu mkakusanya sehemu na uangalie watu kama tunavyoangaliana huku. Naangalia mmoja anainamia chini. Wanaume majina yao siwezi nikawajua, ila ninawajua wanaume walioishi na mimi wakati ninauzwa.